mtu akiona ngamia ni kama ameona Al-Shabab. Wengine ambaye ni watu wanasiasa ambaye hawako hapo ndio wanaleta fitina katikati ya wananchi. Mwenye ako na midhuri na mwenye ngamia hawana shida papo pamoja. Kuna watu wengine fitina katikati hii ambaye hawaishi huko, wako town ndio wanaleta fitina, wanatilishana watu pamoja, wanaambia wengine msiuse midhuri, bona mnakubalia ngamia hapa, shida inaletwa hata serikali mwenyewe. Serikali inabagua hiyo, inaongezwa value kwa sababu sijui kama iko na value addition kuliko vitu zingine. Ikikuja kwa ngamia, ngamia moja ni almost 100k, kuku moja, jogo moja ni 1500. Hiyo ndio inawekwa uzito kuliko iweko uzito kwa mambo ya mali na ngamia na vitu kama hizo. Tukiishi huko tunanunua mzuri yao na tunakula mzuri, tunaishi mzuri, lakini kama chuki imeingia katikati ya watu, mtu akiona ngamia ni kama ameona Al-Shabab. So mara mingi ngamia yetu imewawa, imekatakatwa. Hata leo saa hii tukiwa hapa tunasikia ngamia tano imewawa. Raia wako tayari kusikizana, hakuna chuki katikati ya raia. Iko chuki ya wanasiasa pale na watu ambao wako na agenda tofauti ambaye hawataki amani iendelee. Tungependa tu tupatiwe blank amnesty for sometimes mpaka mvua tuweze kupata na tuweze kurudi pande hii. Hata kama haitakubaliwa kuingia ndani ya Meru haswa kule ndani, lakini mpaka ile yenye watu walikuwa nalisha, tulishe mpaka wakati mvua inapatikana.